Ya, ni siku nyingine tena bwana, tuko hapa kwenye kazi yetu ya kuiboresha bathroom yetu. Tunaita modern bathroom. Kwa hiyo siku ya kwanza tulikuonesha jinsi tulivyokuwa tumefanya michoro, kwa sababu hii kazi ilishafanywa, lakini mteja baada ya kuona kazi yetu tunavyofanya akapenda. Kwa hiyo ili tufumue bathroom yote na kuifanyia vitu vya kisasa zaidi. Kwa hiyo unavyoona hapa ni point yetu ya wash basin. Hizi ni point za maji. Kama unavyoona sisi tunatumia fitting original. Hii ni brass, yani brass ya kweli, sio mabati. Kwa hiyo hii hata kama unatumia maji ya chumvi, hii haziwezi kuoza. Kwa hiyo ndio miongoni mwa vitu vinavyotofautisha sisi na wenzetu. Kwa hiyo hizi ni points ya maji kwa ajili ya hand wash basin. Hii ni point ya maji taka ambayo itakuwa inatoa maji kwenye wash basin na kuingia huko na kuweza kutoa. Angalia sisi aina ya vifaa vyetu tunavyotumia sisi. Hii thickness yake, hii hata ukipitisha kwenye zege, yani huna sababu ya kupata shida na flow yako. Kwa hiyo sasa kama unavyoona tumeshachora, tumeweka pipe zetu. Hii hapa ni tulichora mwanzo pale. Uliuona ule mchoro ambao tumeweka flash tank yetu ukutani, na hii ni point yake. Afu baadaye wakati wa kufanya finishing, hii hapa ndio itakuwa flash yake. Kwa hiyo tutakuwa tunabonyeza hizo button, then choo kitakuwa. Kwa hiyo choo tutakuja tukifungia hapa. Hizi ndio bolt za kufungia choo. Kwa hiyo maana yake baada ya kufanya finishing zote za tiles nini, kwa hiyo hapa kwa hiyo kiplace maji yanatoka hapa kwenye hii point hapa, na yanaingia kwenye choo, then uchafu unaingia kwenye hii point hapa, then unakwenda huko nje. Hii ndio kazi yetu tunaendelea nayo. Kwa hiyo sasa kama nilivyosema, hapa huko kutakuwa ni choo na wash basin. Hapa tutaweka partition ya kioo. And hii hapa ni point yetu ya maji yetu kama mtu anataka kupiga deki, badala ya kuhangaika na mamopo. Kwa hiyo maana yake hii hapa tutakuja tuwekee traps ambayo itakuwa inachukua maji ya kupigia deki na kutoka nje. Kwa hiyo sasa tukishaweka hii partition yetu hapa, kwa hiyo maana yake hapa itabaki shower. Kwa mtu ukioga hapa maji hayawezi kuloga. Kwa hiyo ataishia tu hapa, then na hii hapa ndio point yetu ya kuingizia maji ya kuoga hii. Kwa hiyo ukioga hapa juu bwana, maji yanaingia hapa then yanatoka. Na unaona hii ni tunaita soap bar yetu ambayo tukuja tuweke taa hapa. Kama unavyoona hizo point, taa zetu zitakuwa zinamulika hapo. Ukiingia chooni, bafuni, chooni, sio unawasha hizi taa, zitakuwa na muonekano mzuri sana. Kwa hiyo bathroom inakuwa inapendeza. Lakini hiyo haitoshi. Unaona dari bwana? Hii dari tumeifumua. Ilikuwa ni ya kizamani pia, lakini tumeifumua. Sasa nataka tuitengenezee mfumo wa kisasa kabisa. Design ambayo inakuwa nzuri, ukiingia bafuni, yani mwenyewe unakuwa attracted na kukaa bafuni muda mrefu. Kwa hiyo endelea kutufuatilia. Tutakuonesha tena ikiwa imekamilika, tumeweka tiles, tumefunga choo mpaka maji yanatoka na vitu kama hivyo. Karibu sana Justice Plumbing Services. Tunapatikana Kimara Korogwe, lakini tunafanya kazi Tanzania nzima. Unaweza kututafuta kwenye mitandao ya kijamii, Instagram Justice Plumbing _service, au unaweza kututafuta kwenye YouTube channel yetu ya Justice Plumbing Service. Kwa hiyo una search pale. Ukisha search Justice Plumbing Service, tusaidie kushare hii link na watu wengine ili waone. Usiache kusubscribe ili tukiweka na tukirusha clip yoyote wewe unapata notification. Unasema elimu haina mwisho. Justice Plumbing Service ni wataalamu sana wa kazi za mifumo ya maji. Karibu sana. Asante.